أهلا وسهلا ومرحبا بكم مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاء الحديث في الصحيحين من حديث عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما وارضاه، قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يغضب أحدكم على قضبة أخيه حتى يترك الخاطب قبله أو يأذن له. متفق عليه. أحبتي الكرام، بعدو نمداني محلقة أم بايكوامبا مابنزي كتيكا نروى زكي سلامو نروى زكي سلامو أم بايكوامبا إفوزكون غوازي سيحي جرو إن شاء الله تعالى نتشيانغاليه كتيكا مسألة يا حديثي مهنغا أو مبيري. Ndugu Muslim, hadisi ya jero ambayo kwamba yazungumza masala ya kulomba mwanachiche. Mwanachiche kama analombwa, utaratibu wake ambayo kwamba ukungigwa mwanachiche katika kalombwa, watu ambayo kwamba ngachicho huyo ambayo kwamba na amaize ni mdere, pia utaratibu ambayo kwamba kungatumikire. Wakadhalika ndugu Muslim, mvere kama ukaunga umnombe, lazima umsinye ambaye kwamba mahali ambaye kwamba dini yetu chitogoe ambaye kwamba umsinye. Use kumsinya kwa sababu ya kumsezigira, use kumsinya kwa sababu ambaye kwamba ya uzinifu, umsinye kama mvera huyo ambaye kwamba na kutoshe na kufaye. Pia ambaye kwamba ahomvera kusinyigwa, ambaye kwamba ntegereza kwa makini sana kabisa hadi mwisho wa voice yangu, na kila siku jenda na mie katika channel yangu African Islamic Media, sonozi kuleke video zangu, liana ni muhimu sana kabisa kufahamisha katika ambaye kwamba ndoa yako, ambaye kwamba ichumiziki kiloke ndoa ya dini. Ndugu Muislam, basi video hizo zipate zose ambaye kwamba jamanya YouTube yangu African Islamic Media, subscribe na comment na share, zose nozione biidhnillahi tawarak wa ta'ala kila video nikuletene naho na uke mkwa kwanza ambaye kwamba kujulishwa. Ndugu Muslim, Abdullah ibn Umar kamwari ya mchume tu Muhammad alayhi salatu wa salam, hadithi ya muhimu sana kabisa, radiyallahu anhum wa aradah. Nungwana hadithi ambaye kwamba Abdullah ibn Umar ibn Khattab inachicha kawasana ni masahaba mchume Muhammad alayhi salatu wa salam, kala kagamba kwamba kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa salam, حبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليك شجامبا، لا يقضب أحدكم موجاوينيو صنال أمبي موجاوينيو أمبي قوامبا صنوي غلتي فنغو صنا موجاوينيو صنا تمم أخياري موجاوينيو صنا إيتي أمبي قوامبا نيومبا على خطبة أخيه محل لغويا لومبيري ينا أمبي قوامبا صنا إيتي أمبي قوامبا كالومبي mwajichewu jambi ukwamba alombigwe nduguye Muislamu. Akhihi manake mwani? Akhihi si nduguye wa munga tumwenga maleo? Akhihi nduguye Muislamu. Innama almu'minuna ikhwa. Mu'min ni wandugu. Almuslim akhul muslim. Muislamu nduguye ni Muislamu. Kwa hivyo nduguye Muislamu, kaneva ambe kamba kaita mahali, kakulomba mvere, kakulomba mwanachiche. Mwanachicho huyo huyo alombigwe ndugu ya Muislamu ambaye kwamba wenea waita ambaye kwamba wagama na munga macho na ngali mnombe. Kwa hivyo dini ya Kiislamu ya chirheba ambaye kwamba ni haramu, ni katika mahali ambaye kwamba watu wakufili sana, ni katika mahali ambaye kwamba watu ambaye kwamba wakulaga sana katika heshima zao. Naam. Mtume Muhammad asalamu akachigamba kwamba la yakhdubu moja wenye sona mlombe ala la yaqdub ahadukum mujab yusuna alombe ala khidbati akhihi mahali ambaye kwamba ndugu Muislam alombile sona itena ambaye kwamba kalombe dini ya Islam ni haram. Hatta yatruka alkhatib illa ambaye kwamba yujalombile aleke mwenye maini. Unapata habari faina kalomba hajalombile kaleka mbera da kulombi kwa pia da kule kwa dini ya Islam atogola.
lyana kulomba kuko kwa heshis na tabia we macho na mwe kwamba umnombire urati kumsola yani kumnomba en macho choyo yani ke kaira kwa ina baya kwa wemaka yani kuita kuone kuita kwao kuone kana dini yako na akhlaqi yako ni mashaallah kama jana hadithi Mustafa sallallahu alaihi wasallam إذا جاءكم من ترضون أما إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فانكحوه كنيفا كوباتي كنا سيفا كما إيزو ماشو نفوان روا نفوان روا كوني حلالي كفوان روا يعني وكاولا أمي كوان باتشي أروسي تشوكونغو جاما نيزي سايسازي أمي كوان تياريشا نعم كتي كتي حانو مركما تشويو كوني حكومو بيه كولا غالا kwa hivyo masharafu mwandoa ni mvere wako akudai masarufu yani akudai ambaye kwamba kande akudai mavazi pia kaneva ambaye kwamba unafa ambaye kumachio huyo uomfungire ndoa macho ambaye kwamba salasai kwa mwingire ba kwa soro mwingire ba marba mvere kaneva anafu mwandoa ni mgosi mgosi huyo no afa kwa na mwingire kwa soro mwingire ba yeye asai ngoi soro marba kaneva fu mwandoa naam wakadhalika mwashia ambaye kwamba adha kulombwa kulombwa ambaye kwamba mbwani macho ambaye kwamba kuita kwao niyo ambaye kwamba ni wazazi wake waridhika na wewe dini yako na akhlaqi yako wewe pia mwashia huyo ambaye kwamba kuridhika naye katika ambaye kwamba ni dini yake na akhlaqi yake kumchagula ambaye kwamba kwa dini tunkihul mar'atu li 40 ambaye kwamba limaliha wali hasabiha ولجمالها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك نواتشي مالا ambaye kwamba kumchagua kwa dini naam wamchagua na dini ambaye kwamba kekala kwa wakungoja ukitiarishe yani icho mkwa mgonere icho kunga mdire ngande na ambaye kwamba icho mkunga ambaye kwamba mingiraros arosi yenu ahangaika mbanga ambaye kwamba kaula uko pia ni kulomba ambaye kwamba yani machona kekaira wewe akungoja wewe naam uko maka na kulomba maka uko ambaye kwamba ni kulomba na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kwamba la yakhutubu ahadukum ala khidbati akhi mmoja wenu ambaye kwamba sono alombe mahali ndugu ya Muislamu alombile tar ndugu ya kaita akakubaliwa ramwa na mchuku kama wetu mwaishe na pia ambaye kwamba kamtogolo mgosi ambaye kwamba wekana kwa ahadi ambaye kwamba yani ni mvere alombe mgosi marka wewe ufosela borsa dako na mapesa ama ufosa ambaye kwamba nagunia dama pesa uite haja ndugu Muislamu alombire ambaye kwamba ukalombe yao yani ukave mapesa ujionyeshe wewe mbora sana kabisa kama hivyo jero wa kujamanya katika baadhi ya watu yani mtu alomba machiche ekigwa vedi sawa sawa atogora vedi sawa sawa baadaye ambaye kwamba kuweza mtu hakuonekana kidogo ana maisha dunia yuja ambaye kwamba afiliswa yani alongozwa omwanga babe kwa hata kugambirwa eva tu ambaye kwamba mvurujulo mbira kwa mgole fuani na eva mwekaya wakadhali kama ambaye kwamba ni katika babi ya wazazi hawana dini wa kutumikira mila kama hizo ama tabia ya akhlaqi kama hiyo anigame kwamba wazazi pia na wachunge sana kabisa kaneva mwana au kumwika mgosi ama kumswara bani mgosi sono mwike mgosi mtu mwana yule ambaye kwamba pia emlani ambaye kwamba ni mheshisi ambaye kwamba kwa mgosi yuja ambaye kwamba umwikire naam anakugamba yeye mwenye ambaye kwamba simneka machichefu ale simneka wakatumo kijana barabara una ruhusa ambaye kwamba ukalo ambaye wita ambaye kwamba ukachombie nawe naam hadithi kama kwamba la yakhutubu ahadukum wajabu yusona chumbia masuna alombe ala khidbati akhihi katika mahali ndugu ya Muislamu alombire naam hatta yatruka alkhatib illa yujarambira awali alake mwenye maana kwa khiari yake mwenye naam qablahu hatta yatruka alkhatib qablahu yalo mbira awali ila alayka mwenye maana kwa khiari yake mwenye au ya'dhana lahu ama akwika ruhusa au gamba ambaye kwa maruba ngawe mwachocho jamii ya simu namba chindedi lakini ona kwamba hanifai male wewe na bajaribu ambaye kwa makamoka munga nasibu yako ambaye kwamba yani lakini mie basi zitosheka ama amlonga hivyo hatta yatruka alkhatib qablahu au ya'dhana lahu ama mwike ruhusa ambaye kwa mamga mabanga itakalombe ambaye kwamba yani mihaja ambaye kwamba hato sharifa imani naam hadithi rasul salam ni katika hadithi mutafaqun alayh ni bukhari na muslim bukhari ile itakurasa namba 1500 mboko la mirongo minne
na mbili katika kitabu cha Sahihu Bukhari. Hadithi na Muslim ambaye kwamba ileta 1212 katika kitabu cha Sahihu Muslim. Naam. Hadithi no marka haikulemera mama achiche kutongozwa. Ahara kama nifanye vile sasa. Kuna kulomba, kuna kusola. Kuna kulomba, kulomba mwachicho inaambia kwamba ni msimira niyo amwevana niyo mwana dini yake mashaallah ama mwachicho mgosi kumwona ni mashaallah niyo amtuma kwenu. Ukamtuma kwenu kajika ama kuita kwao no wa kulomba na zazi wao. Wazi pia amekuwa mwasinya, amekuwa mba kuiza wizire, wakupima background yako, dini yako na akhlaqi yako, je amekuwa mwa masuli chindedi ama wigaru masuli. Kuna wazazi wengi wazanao wajira wa mikono ya wanu ambaye kwamba ghairu almasuli. Hawakula kusa umasuli, yani umasuli mgosie mwenye ba ambaye kwamba au wakusoro umasuli yehi. Asama na yana ambaye kwamba amchisika mru, ambaye kwamba hadahe, ambaye kwamba kusola masuli. Farni mlevi, ama ni mnyuwa mhombe, ni mvuta bangi, ni asuru walidein, ni taro kusala, abuna mru ambaye kwamba mada amchisika mkono. Luvi ambaye kwamba nekala mda kidogo. Anaona mwana teswa sana kabisa kubaza kama shekhe. Mwanangu vena vino. Awali mwana ambaye kwamba nao kongugu usinye vedi saa sawa. Awali kusinya mapesa. Kusinya shilingi. Kusinya Amerika. Kusinya Canada. Kusinya Australia. Kusinya mapesa mwana kwanza. Jero wala mikamwani. Jero wala mikamwani. Bavi ya wangu jero wasinya mapesa mwana kusinya dini hakuna mali. Bavi ya wangu jero ambaye kwamba wasinya dunia mwana kusinya akhera hakuna mali. Bal mana wakaneva anagwa na mgosiwe halali. Wakati wose nabasa na mgosiwe, waniki waajara kwa Mwenyezi wa Ta'ala. Bal wenawe ambe kwamba nroaya uishegeye, nwa bulagwane halali, waniki waajara kwa Mwenyezi wa Subhanahu wa Ta'ala. Bal nyani mzazi ambe kwamba mwenye ana hikma na dini akufikiria wa mara kwanza. Nyani mzazi akufikiria ambe kwamba mwana ambe kwamba, yani aminhe mgosi mwenye dini nyani. Ya chuchimala ambayo kwamba maisha ya jero ni katika maisha ambayo kwamba ya dolari, ambayo kwamba na ya European na diamond. Na ambayo kwamba badhi ya wazazi ama wazana wawa chumaila beye kama hizo, na wazana wazini ambayo kwamba mwezi gesti. Na wazana wazini mwezi mbago kwa sababu majibali na mili mwekia wazazi. Ni haja mchumwe tu Muhammad sala chachikambayo kwamba illa tafalu. Ambayo kwamba cha illa na mjamanye wazana wenyu ambayo kwamba na wajamani jambo takun fitnatun fil ard wa fasad. Kaneva mnale mera yidi akungana mnawanyi masana kabisa na kulagale ambaye kwamba fitna hasio msanga na ufasahadi na wazini soma na ambaye kwamba baadhi ya wasichana wazini na vijana chanzo cha wana ni wazazi ambaye kwamba wareke hawakusinya dini mara wasinya shilingi na mapesa ambaye kwamba na arosia fulani kigwa vino kila mtu na uwezo wake ahibati alkiram kila mtu ana uwezo wake. Na ambaye kwamba arosi jero ambaye kwamba zijiswa kiwango hata dini yetu mahali longi hakuna mali. Naam. Kwa hivyo mara kama shika kutongoza na kutongozwa atongozwe kila mtu anakumtongoza mvere kama mwache ni mdere ama ni gorobu kutongoza ni heshisi. Kutongoza ni heshisi yani ni gorgortin kichamu ambaye kwamba aleta sera zake kichamu ambaye kwamba ni musharah yani akuchagulwa. Kwa hivyo mwashiche marka ada kutongoza takriban gosi 10 ama gosi mbokolo kama ni gorobu ama kama ni mdere. Lakini mar hadithi ino hekuleme rama ya kutongoza mvere. La, na mnifamu vile sasa sawa, hadithi ya lemera mvere alombigwe. Ni mvere wa mgosi, ni mwashiche kekaira mgosi. Ama ni mwashiche kafungwa ndoa na mgosi. Uiteweye, umfilisi mnyao ndoa yake uibarange, ufungwe ndoa. Iyo ni kwa emera hadithi ni kwa emera. Pia hadithi ya lemerao, mvere kaneva kalombi wani mgosi, kuyafwani kalombi wani mgosi. Ambe kwamba, witewe ena ukamfilisi mnyao, hadithi ni kulemera. Lakini kwamba kutongoza, mwanachicha ambe kwamba daka tongozo ni wagosi, kila mru, kaneva mraba ambe kwamba hana mgosi, hafungwe ndoa, lakini haramu mvere na mgosi, hafungwe ndoa, tongoze mgosi ni haramu. Na mvere na mgosi ambe kwamba soligwe ni haramu. Na mvere ambe kwamba yani, emna ni mheshimu ya mgosi alombigwe na ambaye kwamba atongozwe ni mgosi mtu no afu ambaye kwamba amlomba nako ni haramu marka. Lakini mashicha kaneva ni empty na ni mvere ambaye kwamba ana mgosi ama ni gorobu ama ni mdere kila mtu anakumtongoza
kila mwana kumtongoza. Huyo na mwana ni mbora ambaye kwamba ni hadi ya kumfaya, eno kana huyo ambaye kwamba bahati yake ni Mungu amgosize. Naam. Kwa hivyo marka shukase kulemera male, wadoka mshukase za kalema ni free. Ama mwagosi mbokolo, mwagosi kumi, mwatatamana mgosi ya mfere umenga. Kila mhengala sana zake marka. Ya, yunagamie, unaluma kwenye hospitali, yunagamie ambaye kwamba yani, na kuhutule nguo zako, yunagamie ambaye kwamba, na kutunze, yunagamie ambaye kwamba, na longana wekilima zaidi, kichamru egala ambaye kwamba, yani, CV yake ambaye kwamba ya kunge kare mwenye mama chiche uyo, kichamru egala CV yake kazi. Naam, kwa hivyo marka, iyo itogolwa, wala dire kuleme ramane, liana kutongozwa ni heshisi, yani, changa chishi vimo nyumba, nondahe kundile ambaye kwamba nondahe, achija kugaizana, pia mvere ambaye kwamba lazima ukia na meso maidio, mwana wazana wako kungo were kwa chaguwe tatewedi sana kabisa. Na mgosi nao, wazana kungo wereke, wachagure mame mwenye dini. Mame mwenye dini. So nosa gule mvere, kwa sababu ya ukabila, mwata temkunu, mwata temdodo, mwana atiyo, basi wa solatu, ni hurafi, ya ni mfasik, wazana wako ambaye kwamba sono wajere mahali ambaye kwamba kungo change na wagusu wayo ambaye kwamba katika kozo di mwenda. Pia ambaye kwamba nadangu muslamu, sono kubali mgosi kama ni mlevi, mgosi kama taro kusalati, mgosi kama ambaye kwamba hakufunga somi, hamani ze dini, hanambwani, kunga nagalo ke ana bilionea, sono mtogole sana kabisa. Togola yuja ambaye kwamba fakiri maskini ambaye kwamba ana dini ya kislamu, sola uja ambaye kwamba yona kufaya, akhira rudu yako ambaye kwamba yona kufaya. Naam. Wakadhalika ndugu muislamu, mwanachiche kaboka mchumbia, lazima pia umsinye ambaye kwamba hali yake. Yaani wadaku kuombwa ni mwanachiche na mwachem dere, ambaye kwa mashallah, mwanangu ni bikra, mwanangu ambaye kwa mali mtana, mwanangu ambaye kwa mali vino, kumbeke mwana huyu kugambwa hivyo ni mlemavu. Hana meso, ama ana magutwi, ama ana mikono, ama ana viga ba. Naam, marka dini itachuru kuhusu mvero ambaye kwamba ukamsinye marumwenga, kama ni mvero chindeni. Kusinye kwa kumaanisha ukamsinye hasi kwa vera yake mela. Kumaanisha uso wake uno kama na hijabu ana niqab ambe kwamba umvugule uso msinye. Umvugule uso ambe kwamba umsinye ye ni mvere chinde ni naam ni mvere. Ruandu mauluma gamba kwamba umvugule chiga chake kwa zia ambe kwamba safi zake zino ambe kwamba nyama zake zino zisafi. Akuvugule vigia vake ambe kwamba umsinye. Ambe kwamba kama na kufai ama kama ni mvere chindeni. Naam. Kwa hivyo dini yetu ya chihonyesa, mvere ambe kwamba ukungwa mnombe mara kwanza ukamsinye. Ambe kwamba ni lazima mvere akusoli ugu akasinjiwe mara kwanza onekane. Naam na kufai chindeni. Naam. Lakini sono msinye kwa sababu ya uzinifu, sono msinye kwa sababu ngopsesigire, illa nikahiha, illa kumsola kwa kimahine. Kuna hadisi ambe kwamba izire fisa il muslim, katika hadisi ambayo kwamba mashuhuri manyika ni sana kabisa, ni katika hadisi ambayo kwamba izire na Abu Huraira radiyallahu anhu radhamu wa mnaharisa sababu yo, agama kwamba ana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam chwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kala lirajulin tazawaja almaratu andharta ilayha chwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kamgamba moja katika masahaba yake ungosole mvere ambayo kwamba kumsinya. Ashaba na gamba kwamba la ya Rasulullah sati kumsinya male sati kumwona male. Kala mchua gamba kwamba idhahab hita fanzuru ilaiha kamsinye mara kwanza kama ni mvere chinde diyo kusola kama na kufaye. Mana kamsinye kama na kufaye. Mana chiche lazima wakati akasinyi guwa hivwa mbe kwamba wazazi wake ama wakokewe yao ama baboza wake wakokewe yao kukugaluke ambe kwamba mru muharam ambe kwamba agaluke muharam uyo yani wakati akasinyi kwa dada yake ama mwana abe agoke yao. Mwanichi ambe kwa mvuguru uso, amsinyi mgosi ambe kwa mgosi asinyi mwanichiche kwa uso, marka wazazi wake ambe kwa mwajamanya ambe kwa mba kumweleza, kwa mba mwanichiche ambe kwa mba chukunga chukunga nuyo, ama mwanichiche ambe kwa mba ukunga nuyo. Lakini jero, wafiru tijero ya kwese soma, inzizo ni katika izo Islamu, dini ambe kwa mba na inamwire sana kabisa. Usefe dini enye ambe kwa mba ya tuka ano soma, dini yenyewe ambayo kwamba yani sisi giro soma bal wazanao yetu na chua lazima ni mabuibui na chua lazima na ambayo kwamba mahijabu na chua lazima na ambayo kwamba maniqab inda shareri. Dini yetu ambayo kwamba ni vikulonga sana kabisa na ni lazima ambayo kwamba kila mmoja wetu ana majukumu ya wazanao wake. Wazanao kwa tarbia ya lovipto ndo akatarbia wazanao wao.
wazana wao kwambe kwamba wahinye dini kiislamu rovi mtono wakahinye wazana wao balaje rabu ram kwambe ubiram na chiche ewe dia kagamwe duka ewe dia kambe kwamba wangu afunga somi bal kaduka haruki le control hakuna check in hakuna bal wazazi jero wengi ambe kwamba wadula katika maisha ya zana wao wadula katika masuli wa zana wao naam hadithi ya Muhammad alayhisalam achiga kwamba hadithi zile katika Jabir ibn Abdullah agamba kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qadaba ahadukum almar'ata mujawi yukaneva ambe kwamba akalomba mvere fa inistata'a kama ana uwezo fa inistata'a katika kamnomba kama ana uwezo an yanzura minha mashicho ambe kwamba na kamsinye illa ma yad'uhu illa nikahiha sona kamsinye ambe kwamba chituhu akamsinye kwa sababu uzinifu illa kumsola kwake mahini akamsinye kwa sababu amekuwa mangamsole fali yafal na jamani hadithi ambayo kwamba pia rawahu ahmed aileta wa abu daud pia aileta warijalu thiqatun wa sa'u albani fi sahihi hadithi pia wagusio hadithi kuweri ya wose wagusio manyekane mashhur hadithi pia ni sahihi shaykh albani rahimahullah ta'ala hadithi sahihi katika fi sahihi jami' as-saghir kurasa namba hadithi ambayo kwamba yambokosha na mtandao naam ahibati alkiram marko tartibu fia pia manachiche ambaye kwamba wakati ukamchumbia ama ukamnomba kwao ukamsinye naam mveroyo ukamsinye ukamone kama anakufaa chindedi ambaye kwamba katika uvere wake pia katika ambaye kwamba tabia yake naam lakini la kutuma khiari akusinyizae akwetara majibu ripoti ambaye kwamba machika yodi nakufaa yani mara mbili sana kabisa asinya shilingi zake tuambie kwamba hiwe ajeremo mfuko ya nizo tuambie kwamba kumbeke kwa mvere ambie kwamba hakufai kikazi hakufai kimaisha hakufai katika masuli hakufai katika ambie kwamba dini yake hakufai katika ambie kwamba akhlaki yake hakufai katika ambie kwamba urafi wake kwa hivyo maka jero katika wengi jero watumia maakhiari akhiari ni ya kuitakuloba mvere akusinya yetu ambaye kwamba na kuatana majibu machoja mashaallah ready ambaye kwamba sakolonga wao tayari ambaye kwamba chingale mali vina vino wakadhalika ambaye kwamba sio nusio sunna mtume Muhammad ma mtume katuma wantu kamgamba ambaye kwamba yani tazawaja almar'ata ambaye kwamba andharta ilaiha ungosole mvere kwa kumsinya kumona na kufae asaba na gamba la simo simsinyize mtume Muhammad sato kumona ma mchole mgamba kwamba idhhab fanzur ilaiha hita kamsinye kamone hivyo ni yoni ambaye kwamba dini yetu ambaye kwamba iku ambaye kwamba iku chika kama kuna uwezo na pia akumsinye hiyo kamsinye akuvugura uso wake umone kwa uso kama nakufai akuvugura ambaye kwamba chiga chake ambaye kwamba viga vake yani paka kwezinya mazina ambaye kwamba kama nakufai pia maulama ambao nilikutafsiria ni vwa kulonga inshallah taala naam Jabir ibn Abdullah makhadisi yake ya kule tayagamba kwamba idha khataba hadukum almar'ata mtume Muhammad chigamba kwamba mmoja wenu kaneva kalomba mvere fainistata kama ana uwezo kuna amani yani kuna wa muharamu wake weyao ana uwezo katumwa kumsinya machicha hadi kuivugula mwili wake bure hada yambe kwamba kuvugua hijabu uso wake hada yambe kwamba kunua ame kwamba nguo yake kulanga illa hago kana muharram chicha kokeyao ama mtumbawe ama babo yake ama ambaye kwamba chake mdodo ama mwana wa baba yake ama mwana babo yake agokea pia ukiko na muharamu wake agokea ambaye kwamba eyao naam naam marka fa inistata'a yanzura minha illa ma yad'uhu illa nikahiha kaneva nuwezo na msinye sonamu itangire kwa kumsinya kumsinya huko ambaye kwamba kwa uzinifu illa nikahiha illa ambaye kwamba ni kahaya yake mahina fali yafal kwa kama na jamani naam ahibati alkiram ani gambe kwamba wavere wa ndugu wetu wa Kiislam walombire mahali waitu walombire ambaye kwamba wengiwa kubaliru ambaye kwamba kama wengiwa sorochi te chika fulisi sorochi tambe kwamba chikaja manyi za fodha chikaja manyi za fitina na wengi jero ambaye kwamba wengiwa waza na chiche walomba masha Allah yeye mhalombire nao ambaye kwa begero fitina fuani ba chake mvino fuani ba mamnyake mvino fuani ba ndugu ya mvino fuani ba ni vino chipi ni marka baadhi ya wazazi hawakusinyama leo mbanga yuno sifa zake hawakuletewa je ni chindedi msimbwani
wasinya tuambe kwamba kalongwa vino wamga basi anichweba chilemera vira vino kwa example mtu yuja tuambe kwamba kalonga na eza na chumbia zilagala kuna mtu wamambe kwamba tumengu wa khayari akalombele mtu akaita akalombele mwenye ilagala imu dunia mdani yoneka na kwa mtu naambe kwamba o kaita mahali ambe kwamba ni mboyawe ni wamgarama ya mgambu yangu miesiru mba mahali fana fulani na hitu suruma na hitu suruma nga ambe kwamba na mingala mboyawe akamponye isi ambe kwamba uyalombire mboya akafosa kwanzea siku yuja ambe kwamba kanzo maarufu kuze garanti haja kusabu ni ambe kwamba yani kareto ni mboyawe ni mfera mboyawe ambe kwamba kumbasa marka badhi ya wanu wafikiri ambe kwamba fwani yuja jala aeta mbuli ambe kwamba katikati ya mwana chichu yuno na mwana churume yuno hakati yao ambe kwamba jama nyasulu hishu ambe kwamba kumbeke eze ngele mwenye gorofa. Kwa hivyo nyegambe ndugu zangu wa Kiislamu, chungani ambe kwamba na nyumba zenu, ambe kwamba maaduli yao kila mahali. Maaduli yao kila mahali, aduli yao katika mbada yako, aduli yao katika mwendo wako, aduli yao katika maisha yako, aduli yao katika dini yako, aduli yao katika afya yako, aduli yao katika mamlani mwazana wako, aduli yao katika mamlani familia yako, aduli yao katika mdani ambe kwamba mama pato yako, aduli yao katika elimu yako. Kwa hivyo kila mahali una aduli. Kwa hivyo siri zako na zigo ukiambia kwamba ziko zifupika unazo mwenye katika umwe wako. Ndugu Muislam, anagambia kwamba Habiba na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali kachigamba sonomu wa walombe wa vero walombigwe wa ndugu zangu wa Kiislamu. Mpaka wakawale kawenye ama wakamwa ruhusa fulana ndo kalomba haja mie sileka, mie basi ambia kwamba yani wenawe kajaribu kama na nasibu kwa kupata. Ndugu Muislam, kama kwa mama chini ambaye kwamba maatiche msinye wadogo kama msinye kwa uso kama na kufaye urembo wake, pia maaluma magama mama kwamba wadogo kama msinye hasi kwa vigia kama ambaye kwamba ni mvere chindeni aliye kukufaya. Naam, haipatri kiram ambaye kwamba galuka na mie katika halaka ambayo ndio kuiza katika halaka ambaye kwamba mapenzi ya ndoa ya Kiislamu bismillahi tawarak wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ila liqa.